tafadhali, naomba usinifanyie kitu kibaya kwa sababu mimi sijawahi kukufanyia ubaya wote. Sikilize mzee, malengo yangu mimi niwe na pesa za kutosha kisha nikaingie kwenye makasino makubwa kule Posta, alafu nitoke na watoto wakali wa Kihindi, wa Kiarabu. Oya we, huo ndio ugonjwa wangu. Sona, abe mama, wewe ni mtoto mpuuzi sana kuwahi kutokea kwenye ulimwengu. Kwa jinsi joto lako la mwili lilivyo kali na kwa jinsi mapigo yako ya moyo yanavyoenda kasi, ni dalili za awali kabisa za mtu mwenye mimba. Baba kufa. Siogopi kufa, ila nitawachaji wana. Nitarudi. Nora, Gabe kwa hapi? Sijui alipo. Lakini nilifika pale nikakuta ulifika kabla. Ndiyo nilifika, ila sikumkuta na hisia mikimbie. Nora, unasema ukweli? Ni kweli kabisa sikumkuta. Sona? Abe mama! Jiandae tunaenda nyumbani. Jiandae tunaondoka nyumbani. Mama, mi siendi. Utakwenda. Siendi. Na vipi sasa kuhusu hii mimba? Ina maana Sona na mimba. Mama! Malkia! Malkia! Mama. Niko sawa. Nora, ulichokisikia hapa kiishie hapa hapa. Sawa Malkia, neno lako ni sheria. Ni kweli Sona amebeba mimba ya mwanadamu. Hata mimi pia nilibeba mimba ya mwanadamu. Ikaniletea matatizo makubwa sana na kusababisha nikampoteza mtoto wangu wa kiume. So, nimewaza sana. Nimeona bora nibadilishe fikra za watu. Malkia, unahisi watu wa jamii yetu watakuelewa kweli? Mwanzoni iliniwia ugumu kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kawaida tu. Ila kwa sasa, mimi ni Malkia. Kwa hiyo watanielewa tu. Nitazungumza nao na nitabadilisha mitazamo yao. Mwanzo iliniwia ugumu kwa sababu nilitakiwa kuchukua nafasi ya umalkia. Ila kwa Sona, haitaniwia ugumu kwa sababu hawezi kurithi nafasi ya umalkia. Kwa maana hizo nafasi huwa wanarithi wajukuu. Kwa hiyo nikitengeneza misingi mizuri, kuna uwezekano huyo mtoto wa Sona ndo akarithi mikoba yangu. Cha msingi kwa sasa mtafute huyo mwanaume kisha tuzungumze naye, maana kuna viapo lazima aape. Sasikia mzee, mimi na mpango. Ehe, mpango upi? Tukimuona ule manzi, tumcheze mchezo. Tunamuitia mwizi, raia wakianza kumpiga tu, tunatumia nafasi hiyo hiyo kumkata mkia wake. Mzee, kama utamuitia raia na wakampiga, si watamuua aise? Sasa unajili nini? Hapana mzee, yule mtoto kwa jinsi alivyokuwa mrembo, hastahili kupigwa mangumi, yule anastahili kupigwa mabusu tu. Na kwa jinsi ngozi yake ilivyokuwa mtelezo vile, inafaa kupapaswa na mikono laini na sio kipande cha tofali kutoka kwa raia wenye hasira kali. Hapo ndo ninaposhindwa na mshikaji wangu. Unaendekeza sana mademu. Kwanza, hayo sio makubaliano yetu. Makubaliano yetu ya awali ilikuwa tumkamate, nilale naye kwanza, nifaidi utamu, alafu ndo tumkate mkia. Da! Basi freshi. Ila anaweza akatuzidi nguvu. Usifikiri utaweza kumbaka kirahisi rahisi. Utachezea mikia kichwa wewe. Hilo nalo neno.
vyovyote utakavyokuwa, tujitahidi sana tupate umkia. Huo mkia una pesa nyingi. Uwe mzee, kwa nini unasaka pesa kwa nguvu kiasi hicho? Oa, tuachane na hizo habari. Sasa KP atakuwa wapi? Yaani hata sijui kwa kweli. Na imekuwaje hajakwambia? Sielewi. Sasa si unusu ujue mahali alipo. Nora, unajua fika mfumo wangu upumuaji umeharibika. Kwa sasa siwezi kunusa na kugundua mtu mahali alipo. Labda nimtafute hivi kwa macho. Oh, pole, nilisahau. Asante. Basi nitakusaidia kumtafuta. Nitashukuru sana Nora. Naona yanatosha sasa. Haya, wewe tangulia nayo haya. Mimi nakwenda kuchuma majani mengine ya kuongezea kule mbele. Twende yote. Hapana, unajua afya yako bado haijaimarika. Unatakiwa upate muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo nenda kapumzike. Sawa. Kalelo na pesa bino matondo mingi kepi zebu mzeheli koma suraj kisai. Sona, kaka yako yupo kwenye huu ulimwengu. Sijui tunaanzia wapi kumtafuta. Mama, kama yupo basi naamini atapatikana tu. Natamani sana kumuona. Natamani kuzungumza naye. Natamani kupiga naye story. Mama, usikate tamaa. Kaka atapatikana tu. Na sijui itakuwaje nikimuona kwa mara ya kwanza. Kaka yako anafanana na wewe sana mtoto wangu. Umejuaje? Nyie watoto wangu tangu mkiwa wadogo mlikuwa mnafanana sana. Haswa wewe umefanana sana na kaka yako. Ni mimi ndo nimefanana naye au yeye ndo kafanana na mimi? Wewe ndo umefanana naye kwa sababu yeye ndo alianza kuzaliwa. Mama, kwa hiyo mimi nina sura ya kiume? Hapana binti yangu mrembo, watoto wangu wote mmefanana. Mama, nitafanya juu chini nimtafute kaka. Sona,
ni hatari kwa wewe kwa sasa. Hautakiwi kuzurura kwa sababu unawindwa. Acha hiyo kazi aifanye Nora. At least yeye ameshakatwa mkia wake. Sona. Na kabla kumpata kaka yako, nahitaji kwanza kuonana na huyo mwanaume aliyekupa mimba ili nimwapishe. Sawa mama, utamuona. KP ni mtoto wa Malkia na sheria za ufalme ni mjukuu ndiye atakayerithi kiti. Hivyo nikizaa naye mtoto, kuna nafasi kubwa ya mtoto wangu kuja kuwa mfalme au malkia. Alafu mimi nitakuwa mama mtawala. Nora. Eh? Vipi, mbona uko peke yako alafu una smile? Hapana. Hapana nini sasa? Sona, unaonaje ukatoa hiyo mimba? Wewe una kichaa? Hapana, ni maoni tu kwa sababu baba yake hajulikani yuko wapi. Huenda kakukimbia. KP hawezi kunikimbia. Itakuwa kuna namna. Ila wanadamu ni washenzi sana. Huenda kaona kashakupa mimba akaamua kukutelekeza. Kwanza ajui kama nina mimba. Ndio maana nasema ni ngumu kwa yeye kunikimbia. Hapa kuna namna, ila nitajua tu. Hakuna utakachokijua na nitahakikisha hiyo mimba inatoka. Kisha mimi ndio nitabeba mimba ya KP na mwanangu atarithi ufalme. Mama, nataka niende nikamtafute KP. Hapana, acha atakwenda kumtafuta Nora. Wewe tulia hapa. Hapana mama, nahitaji kulishughulikia hili swala mwenyewe. Nimekuambia unapaswa kutulia, hautakiwi kutoka kwenda popote kwa sababu wewe bado unawindwa na hali yako bado haijatengamaa. Hivyo hutakuwa na nguvu za kutosha kupambana na wanadamu. Sona. Sona. We Sona. Sona. Thank you.
Oya Dakidi, uko wapi mzee? Yule manzi kapita hapa maeneo ya kazini kwangu. Kude dedeki, nakuja, mfatilie, huku tukiwa tunawasiliana ili nijue mko maeneo gani. Okay, poa, sawa sawa. Hakikisha nambaka kwanza. Thank you.
Kwa nini umeniteka? Nahitaji mtoto. Kuhitaji mtoto kuna uhusiana nini na mimi kuniteka? Nahitaji kuzaa na wewe. Nilikuambia usitoke ukawa mbishi. Ona sasa kilicho kukuta. Ulikuwa unaelekea wapi? Nilikuwa namfuatilia Nora. Kwa nini? Na mashaka naye. Na hisi kuna kitu anafahamu alafu ananificha. Nora yuko wapi? Sijui amepotelea wapi. Yupo huku, twende. Hapana, mimi siwezi kuzaa na wewe. Basi utaendelea kuteseka hapa. Hakuna mtu akuje kukusaidia mpaka siku utakao nikubalia ndio nitakuachia. Tafadhali usinifanyie hivyo.